Siasa. Unajua, imekuwa siasa za Kenya ni siasa za kupanga vile watu watapinga William Ruto. Ukisikia vile Uhuru anaongea, Raila anaongea, viongozi wanaongea, wote wanalenga kumpinga Ruto. Na hiyo kila wakati kuongea mambo ambayo yanamuongezea Ruto jina inampatia sifa. Viongozi tuache kuongea kuhusu Ruto, tuongee kuhusu ni nini tutawafanyia wananchi. Ni sera gani tutawaletea wananchi? Sababu tukiongea kuhusu Ruto kila wakati anapata hiyo marks ya kuongelewa kila wakati yuko kwa gazeti, anaekwa kwa gazeti. Na huyo Ruto tunamjua. Tunajua historia yake, tunajua mahali ametoka. Na mimi nimekuja hapa kusema ya kwamba we need better choices in this country, not the ones we have been given all the time. Kwa hivyo naimiza viongozi, tuanze kuongea kuhusu uchumi, tuanze kuongea kuhusu pesa, tuanze kuongea mahali tuwapeleka Wakenya. Wakenya wako na njaa. Vijana hapa wameniambia hawajakunywa chai, akina mama duka hapa hakuna biashara, kuna njaa. Na hii ni culture ya handout. Mimi kawaida mimi sipendi handout. Sababu hii culture ya handout ndio inaumiza. Tunataka viongozi wanawapatia hand up. Anakupatia ndoano, una nini? Unapata samaki. Si samaki wa leo na kesho uko na njaa. Lazima tukimbie mafikira yetu, tuone vile tutaendelea na kuhimiza maisha yetu ya Kenya. Na mwisho mimi nataka kuambia hivi.